Muraga yu Muraga ruka. Wendo yako, mani kwendete, niyo tamenya, mani kwendete. Wendo mwako, mako uroraga, kitama idori, duwa wendo. We mwale wako, na makindoke. Yoki adoro, ya kwege kene. Aha, Nadia. Tama togeri yoki kwa. Memole wapo na makidoke. Kwa kuhiriria, kuhiriria kwa kuhiriria. Kwa hile nagoro, kwa hile nakadwa. Korweno yako, korweno yako. Korwa, aha. Korweno yako, korweno yako. Next. Okay. Estaba aquí.
Kiuk TV, Kiuk TV. Hapa ni Sugunyo, Sugunyo. Kiuk TV, subscribe, subscribe. Kiuk TV.